Nimefika, nimefika, nimefika. Nikatie nyama kilo moja. Nyama steak, na usiniweke mfupa. Kwani unataka nyama bila mfupa? Kwani ng'ombe inasimamaga na spring? Ni si nilikwambia kilo moja, kilo moja. Mtu maswali ya ujinga, ujinga, leta pesa. Ah, niaje customer. Nataka nyama fresh. Nikatie nyama fresh hapo. Napenda hii nyama yake inakuwa fresh sana na ni nzuri. Yeah. Hapo siweke mfupa, weka fresh, fresh. Fresh. Yeah, steak, steak. Thank you.